Mwanadamu wakati mwingine hujipata katika hali ngumu ya kujikimu kimaisha, huku kipato kikosekana au kikosa kukidhi mahitaji. Hata hivyo, ukumbatiaji wa mbinu mbadala za kutafuta riziki ni mojawapo ya suluhu za changamoto hizi. Sasa mwenzetu Fredrick Mwoki anamwangazia Winnie katika makala ya Kazi ni Kazi, aliyegura kazi ya kuajiriwa afisini na kujitosa katika ulimwengu wa ufinyanzi. Na katika makala haya ndipo nami pia nakuaga, ila methali yetu ya siku, jungu kuwa likosi ukoko, tutakuletea katika mitandao kwa sababu bado tunaendelea kuzungumza mitandaoni at KBC Channel 1 na vile vile YouTube. Lakini kwa sasa nakuaga na Kazi ni Kazi. Usiku mwema. Ujambo mpenzi mtazamaji, natumai uboeri wa afya na karibu katika makala ya Kazi ni Kazi juma hili. Na kukumbusha kwamba watu tofauti wametwikwa majukumu ambayo yanahitaji hela ndipo waweze kukimu mahitaji yao ya kila siku. Na katika makala ya juma hili nitakuwa na zungumza wazi wazi na mama ambaye amekubuu sana, amejitolea katika kazi ya ufinyanzi. Karibu, hemu tazama, njoo nami. Kwa majina naitwa Nyambura Ndongo. Mimi ni mwanabiashara nafanya na African Cray House. Our focus is mainly empowerment of our women in the rural villages, na tena kuonyesha vijana venye wanaweza endeleza hii kazi kutoka kwa wenye wamekoma kuifanya. Skill transfer. Skill transfer ni hiyo ya wenye wachanga washaingia kwa system, wanaanza kazi ya ufinyanzi. Labda mtu alimalizia shule class 8 anataka kuanzisha hiyo kazi ya ufinyanzi. So na tunaendelea tu tukileta vitu mpya mpya. Kila wakati tunaendelea tu kuleta vitu mpya mpya. Tunaangalianga watu kama kutoka Morocco, zile vitu wanatengeneza. So tunajaribu kuona kama kuna programs tunaweza fanya na wao. Tume reach out to their commercial section tuone kama kuna vitu tunaweza fanya na wao. Unapata sasa customers wako wide, unapata kutoka miaka 22 to about 65. Unapata watu sasa wako na different ideas on what they want. Tuko na market ingine ya mostly the Asian community, hata wao wako sawa kwa kununua hizi vitu. Unapata wanazijua kweli kweli, hata how we explain anything to them, wanakuja tu wanakuambia weka hii, weka hii, weka hii. Hii nyungu kukauka kwake ifike hapa inachukuanga maximum 28 days. So hata mtu akikuja sahi aniambia nataka nyungu I design hii na naitaka ina week, namwambia hatuwezi, because it's a whole natural process which we don't interfere with. Unapata kuna yenye, kuna zenye zimechoma kinu mzima, hakuna yenye imetoka. So hiyo ni ross, hiyo una hesabu ross, unaziweka kando, unaanza tena. So imekuwa tedious, but I would say iko na benefits zake. Wakati nilianza hii kazi, kuna watu waliniuliza. I used to be in corporate for almost 20 years. So watu wananiuliza, umetoka corporate, uende ukacheze na matope. Unaona? So namwambia, hey, this is what I want to do. So unapata kuna watu, kuna naysayers wengi sana. Now, I always tell people, broke the naysayers. Unless you try and fail, you will never succeed. There is nobody atakwambia ati nilianzisha hii biashara day one na nikasucceed. The challenges have been so many. Na hizo challenges ndio zinafanyanga ukue very strong. So product zetu ziko mingi, tuko na tumezicategorize in about 5 groups. Eh? Kuna water pots, kuna cooking pots, tunazitanga cooking pots na serving pots. Kuna jikos, energy saving jikos, kuna grills na kuna flower pots. Na tena kuna cutlery. Cutlery tuko na vikombe, sahani, birika and all those other things zenye zinatumikanga jikoni. Mtandao wa kijamii niko na Facebook page inaitwa The Cray Republic Limited. Na Twitter tuko African Cray House. Website tuko African Cray House, crayhouse.africa. Instagram tuko The Cray Republic Limited. Namba za simu ni 0721-205-602. Kauli nitaka kukuacha nayo katika makala juma hili ni usife moyo katika kazi yoyote ambayo unafanya. Manake tunajua kwamba wakati mwingine kipato hakikidhi mahitaji. Lakini kama Winnie alivyokuambia kwamba kushauri ni kujituma na kujibidisha katika kazi yako, siku moja
ndoto zako zitatimia. Ni hayo tu kwa sasa katika makala ya juma hili ya Kazi ni Kazi. Na Wini anakumbusha kwamba kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Bila shaka hadi makala yajayo.